ile accusation ni bongo, sababu biko wanasema vile ni bongo. Ndio tulituma wa polisi ku frontiere, biko ku frontiere sababu ya kusaidia ile chakula. Hatupati chakula, hatupati hata bunga, hata rasio yoyote. Tuko tunajishughulisha wenyewe. Na ndio maana tulituma wa polisi pale ku frontiere, bakue ku frontiere, baba wanaangalia frontiere muko nini. Sisi hatutaki madesordre, ile manyanga ya frontiere. Tunataka polisi ichunge securite ku frontiere. Wazalendo wa infanteri wachunge securite ku frontiere. Sisi hatutaki manyanga. Hatupendi waasi waingie katika nchi yetu ya Kongo au katika territoire yetu ya vile Uvira. Na kuhusu kusema kama ni nani kwanza aliwaingiza katika upolisi wa kizalendo, kwa sababu guvernema iko na polisi yake na nyinyi mnaonekana kuwa polisi nyingine zaidi ya ile ya guvernema. Nini liwasukuma kuingia katika polisi ya kizalendo na kushindwa kujihusisha ama kuingia katika polisi ya guvernema? Sawa bwana journalist, unasema mzuri. Kwa kweli siye tulikuwa basoda mpori, tulikuwa ba mai tuko mpori, bazalendo benye biko mpori. Lakini wakati tulishuka hapa, hii wakati mwezi wa pili tukashuka hapa le 15, tunasikia M23 anaingia Bukavu, M23 anaingia Kamanyola. Ikabidi tushuke hapa mwingine tukakuya fanya defense ya mwingine kusudi M23 isiingie hapa. Ikabidi wakati tulifika hapa tukakutana FARDC, polisi nationale, bote wakakimbilia wapi? Burundi. Ikabidi mwingine ikabakia wazi. Sisi wazalendo tukajigabura mara pili, bamoya wakakuwa wa polisi na wengine bakabakia muefanteri ya wazalendo. Yani tuliingia humu, hatukukuta tena polisi humu. Tulikutana mwingine iko vid, hamna hata polisi. Ikabidi sisi tukaingia, sisi tukasekirize raia. Tuikale na raia yote Uvira, raia adui asiingie. Na ndio maana tukageuka kuwa wa polisi. Na kuhusu wanawashtumu ya kwamba wakati muliingia mpaka mkaanza kuwafukuza watu wa serikali katika kazi zao na nyinyi kutaka kutia watu wenu. Namna gani mnachukulia hizo mashtumu? Okay, sawa. Wakati sisi tulifika humu, tulikutana biro zote ziko wazi. Hamna hata serikali ya leta. Biro zote zinafungwa na zingine zinabomolewa. Wakati walikimbia wakacha wanabomola mabiro na kulunguza madokima za biro. Ikabidi sisi sasa tukachunga zile mabiro, tukaona mabiro hazitabakia wazi. Tukaenda tunatia watu, wewe bakia hapa, wewe bakia hapa, wewe chunga hapa. Na ndio maana tulifanya vile, hakukuwa hata agent de l'etat mwenye alikuwa anabakia mu biro. Kwa sasa wanawashtumu ya kwamba meme kunivo ya poro ya Kalundu munakuwa munalipisha tax na ku frontiere munakuwa munarahisishia watu kupitisha vitu kimagendo ili wawapatie pesa za mkononi. Hiyo mashtumu mnaichukulia namna gani? Sawa, unasema mzuri wana journalist. Ile ni bongo. Ndio tunatia wa polisi pale. Hakuna tax yenye tunatia. Hakuna tax. Sisi hatuna tax. Tax zote kwa leo ni za leta. Evo njoo wenye tax. Sisi wa polisi wa zalendo hatuna tax. Hata na meme zalendo ya infanteri hakuna tax. Tax ni ya leta. Ni ya wale wa aja wa zamani ndio benye wanafanya tax. Sisi hatuna tax hapana. Ndio wanawashtumu vile vile ya kwamba muko mnawanyanyasa raia wa Kinyamulenge. Nyinyi wazalendo, polisi na wazalendo wa kiaskari mnakuwa mnawanyanyasa raia wa Kinyamulenge. Hiyo mashtumu nao mnaichukulia namna gani? Sawa, asante sana. Raia wa Kinyamulenge tuko nao pamoja. Wako hapa Uvira, wako wanafanya makazi zao hapa Uvira. Lakini sisi hatuko hapa juu ya kufuatilia raia. Tunaiwa raia Mnyamulenge iko. Na raia Mfuleru, Muvira, Munyindu, Mubembe, kabila zote wako huru, hakuna tatizo. Ila tunachukia ule mwenye anaenda mu M23, ndo mwenye tuko tunafuatilia sisi.
Na kwa sasa kunaonekana hali isitofahamu Uvira kuhusu ujio wa Generali Olivier Gasita. Mpaka sasa tunashuhudia mgomo baridi, hali siyo sawa. Nyinyi kama nyinyi mnamshutumu nini Olivier na kwa nini hammutaki? Bo, sawa, asante sana. Huyu General Gasita tulimchukia kwa nini? Tulimchukia sababu alikuwa anaishi Goma na Goma kakamatiwa na M23. Akaingia Bukavu na Bukavu kakamatiwa na M23. Tukaona tena anarudia tena Uvira. Sisi Uvira, Fizi, Mwenga hatutaki M23 aingie. Tunamkompare kama M23 na ndiyo maana arudie. Sisi hatutamuua, hapana. Hatuna ile hatuna ile haja ya kumuua. Kumbe arudie kwenye alitoka. Si hatujui kama alitoka wapi. Kama alitoka Minembwe, kama alitoka wapi hatujui. Kumbe arudie kwa makao yake kwenye alitoka. Hapa Uvira tuko na komanda sekteri. Tuko na komanda region. Tuko na ba general ba mingi hapa. Tuko na bengine. Benye walitoka mserikali tunaiwa komanda region iko hapa. Komanda sekteri iko hapa. Omwe kwanza bafanye kwanza kazi. Bale banaweza kazi. Na ule mwenye anakuya, ule Gasita, General Gasita, hakuna kitu ambacho atakachoongeza hapa Uvira, ila anakuya kupunguza heshima yetu. Na maisha nyinyi kama wazalendo mnaiona namna gani Uvira tangu wasiwasi za vita kuingia? Sawa, tangu wasiwasi za vita kuingia hivi tuko huru mu Uvira. Lakini mwenye anatuingiza giza inaingia juu ya huyu General Gasita mwenye anaingia. Tunaona tena hivi tunakuwa mu M23 deja. Na watu wanaishi namna gani na nyinyi hapo Uvira? Hapa Uvira tuko na watu salama, kila mtu iko na kula bien, anashinda bien, hakuna tatizo. Watu wote, raia yote ya Uvira, raia ya Fizi, raia ya Mwenga iko huru. Kwenda una ujumbe kuhusu watu wa Uvira? Ujumbe kuhusu watu wa Uvira. Raia yoyote awe huru katika nchi ya Uvira. Lakini Gasita aende arudie kwenye alitoka. Hatutamuua, hatuna haja ya kumuua. Kumbe arudie kwenye alitoka. Wakati akiingia hapa M23 tena itakamata Uvira. Siye tutakimbilia sasa wapi? Ulisema tena jina yako nani? Mimi ni General Kimanuka Msasa Nyambwe Nungisa, Lieutenant General Commandant Divisionnaire de la Police Wazalendo. Tunakushukuru. Merci.